Ile mali ni safi. Acha ni ikute. Nile kama itanipatia namba bana. Mali ya kibambe. Madam. Mambo. Mimi naitwa Cyrus. Nimekuwa nakaa nimeketi pale hivyo nikakucheki nikakunoki sana kuja kuomba namba. Unaitwa nani? Naitwa Florence Akemani. Ha? Florence Akemani. Unani wapi? Datao. Datao. Ni Datao. Anipereka? Hapana, niko sawa. Mbona utaki kunipereka tao? Niko sawa, niko sawa. Sawa. Kama unaitwa Florence Akemani. Sawa. Chama mimi ni Datao. Sawa.